Ni marauga kongea kinyana makauma thino matari kindu ri. Wokoro twa kao. That was like somebody who has given up and decided to fit. They are not very happy. Romeo. Alpha Lima. Yes. You know the police, they have Morse code. They have code Mahudagira. Very Chief Inspector Alex Mahudagira. Etorelu metaga Uru Kenyatta Mamutaga uniform killer. Yes. Mamutaga uniform killer headed to Sierra Hotel. Sierra Hotel Real Estate House. Yes, those are code. Leo niaki wata to code too. Ano makemotu Romeo. Yes. Niakele wa bi kabu ake wa Hyrax area jeke bonnet. Kaye. Tiaira na marika mau ne mari ngari nyumu. Yes. Mukanake ri. Ni akidanehete muno kiongano ni makoragwo na kiogia tumia. Kuratuika hari akinyete ri. No facilitator kugia mutoka ya wake. Ni undu ameyango yake ke. Kiwira. Kiwira kia o muthenya. Kuratuika gitwarwo driving school. Yes. Arage to driving school, a very local driving school. Eta waya gashero driving eta na giona mwene. Yes. Araki ge okay araki ge marua ya kwetwa eka practice na mo hirax waza hi winner for dire ya juma. Yes. Kora kinya aruto na ke ni mundu wa you know me siria makwara hukali akone nyizite fara mo wega viu riu nio miriria guthie fara. Yes. Kora gituke utano ke no njeru irera ni ruo ni kiungano ri mena mutumia wa Bruno ri mena ifatanya iro fika wa gware mahotherwo ngari Romeo arauga atiriri ni tu amuhothe Ritwa mune gera gari. Oria mure kanayo. Yes. Nigeto ni urage ire marua maguthie parari. Yes. Na urage umiriru ri. Yes. Nyitarami uchomo? Uchomoke. Uchomoke. Yes. Na maraki hoera safari. Na maraki ajia ke. Safari. No rome ora meratri. Tona ilo fithiga li siya kune siri li idhore ya mwanya tisio siya rogo gori. Siya rogo gohe maodo maingimu no mahiga ira li idho. No, they overlook very many things. Because even if they don't overlook, the owners of those jalopies have no option. No, rogongo magiri kiari dokorora ta thigari cia Nairobi. Yes. Gari cio the no ihingirirwo na post ye yore. No makenyitire gari cio the. Ona operation ni meka manyitaga igiri. Makauga ici ngi matikarugamiere. Bege. Rome araki ramu gatri. Nyitai kale mwaka tu amone. Mwakinya ku Nairobi. Mwethe handu mwonge migurira maguru at least nigetha mugichoka ri to ni mukuma tene mathaa ma gucoka ni momo mathaa ma gucoka ni momo ru cia wangu ni gukocia katia cikoragwo bara cietereire andu. Yes. Na maraki wa nestaba maragi dio kahora maragura irwo thimu maito ta 10 euro mi waramu ra ya sireri ama tumi one muswadithia wa ngari kahora kuma riria maumire haha kende ki handa Nende membombo. Le maikara mono. Tuladioka, hora tia iguto eka. Marayuka. Maikinyali. Maona neguzele lukire. Marakirika ane meriwe mekire garike. Maguru. Yes. Guriruwa maguru. Maradhi makirola maroria. Odwe hau. Marelo mukigia kwa hii mall. Kuna mahali panauzawa ni. Miguru dumu. Gari. Yes. Lage zidwe yaba guzimuo. Saizi. Yes. Malaki roma roma nyusa isnele ku. Neno tu ekira malaki. Ah, ekirai. Ekirai. Yes. Gari maguru ekiru az. Kwetu fanasi yo hiku rasia ditima. Rasia ditima siya kereu.
Gari gacoke gacurio ta kiondo. Na marakirio muno ni uhoro ucio. Ba fire. E yanale ke tu sera ga guku. Ruogo ndungiona maundu maki. Ndungiona maundu ta maya. Ni ona gari thaba ti ona kirini. Na ndire handu igiriro karu fauka na ihiga. Kuhora kuguru ni ta kufusia. Ndirakwira atiriri. Ha, thirikai ni rutete wira okoro ni wira wa thirikai. Hey, wa fili dire ke gwe. Ni da ke yera. Ni da ke gidode ku. Ona thuri to pati gimenya guka kumithondekithiria ku. Kundu ta guku. Guku. Ni wa rehara okire thina ri. Maraingerire one of the high end retail outlets ya maguru. Ri maona ona ne mare quality. Ri mare ma ri thread. Ri thread ka ri thread. Ri thread. Ri thread. Mako kuria kwa jia OTC guthina ku. Mehona arorio nukega tiga gikoni fara ina utireti cia ku nacio cietanagio na mwene yes na ikabalire igima kwenye hiyo kosi ni maithiriria kothi iyo rei wa givuva muzioga jalo peda size 18 225 oba jao wede we Eda meolo. Kuolo kwa angale 18. Yes. Mwake gara gario. Matina gethie kuhu. Maradhile Auto Express. Yes. Leku kari anake raro wa meireli. Marane tuwa shirigi giri kumi na inya. Siya kugule da gari maguru. Yes. Itodo makikura wa downtown. Maguro mako nyitere. Mako nyitere da. Yes. Marayo kamarale hero invoice. Mahero lu mami mutalipa hii pale. Marayo mwere mutote angu kunja. Tuseme mutusia hii ngaranji enyu. Tunataka lipa miguu peke yake. Mahero mami hiyo ni beia hizo miguu. Ni tuelesee pole pole kama watoto na na nasari. Wangire dhinuro na haa, ole hala. Girile! Takire siuko! Todoma heo invoice ya beza sigana. Oko uro, giri 25. Woi! Segu ne igana. Ano yuwa maeru wapo? 14. 14 ni siyo mako neto. Mena balansi ya 8K. 6. Wagilithi ya lugu atriri. Kijana utafanya hivi. Na kuogeleza nikiwa kama mama yako ni agarie uso. Hii migu utatoa. Utuagaririe ile mbei tulipeo ni mambu anasetu. Mero mam, polisi ya tires, tukisha weka, tayari hiyo tire isha expand, imesha wekwa pressure, hiyo sasa hatuwezi. Hatuwezi rudisha. Hiyo sasa ni yenye itabidi tu mpange vile mtafanya nini. Mtalipa. Inona tumefanya paka alignment na balance. Sasa hiyo hatuwezi toa. Hiyo sasa hiyo ni good soul. Na kukuru ni kulu tiri waginya marata vi. Kila kitu. Na wafiri rekio. Wafiri zina wangirezi. Maramba maraga ya heated argument. Ya nemozu uliwa oke ni na mudi muwega. Ongebule kiru oke. The bad news. Kando isi yone bad. Wafiri zina wangirezi. Tiana Romeo Fio. Uchi yori. Uwalele mudhuri guwa. Na unethi muamune. Oya hali. Waigwa teko nuri ya matari. Unegere. Wagizi ya baadhi hali. Expresso nile hali na yori. Aroki ya negere tewa afile zike. Evimu. Keizeka wa harani. Bwana yasu ya sifio harani. Gwesiri ya newake heo muku. Olha onde anda igual aí. Que gente é o meu aí. Quando eu falo isso, eu não vou ali tu ir lá. Não vai para a casa. Não vai ali tu ir lá. Não vai ali tu ir lá. Que deu agora. Ona daba ko igaru hiyo zi. Ono nyuma na ruhiyo. Enda iba sa igara angero. Lame oli.
Ate giri gana. Siama guru. Kare mamo giri. Magoro maune mare langa ateri. Ona ne mara giri atari. Magoro. Adelele njina wabiri. Yo chichi atigara ke. 86. 1000. Wabira diwe moira ngari ya zwa ndirio ngiringa na dai 10. Ne wa de kira moira kana ne nie. Ona ne matu ekira wa ipasi ya ngiritha no moto urage. Kuringana na mara mwaleria le mara mwara jara ile ya gwena ya unereku ye hiyo takaba kare gabi mu talangala mondo jiwa mwandaria magoro mona yaideka Oh, bana sikia kikoyo. Ndiyo umeamua ugonge wa kikoyo. Ala, hapana mzee sisi utayazu wamekuja wakaitisha. Na waka kubali, tumewapatia specifications, wakasema ni sawa. Na sisi tumemuka waka wa. We ukiangalia hawa mama. Wewe umejao na gari imembeba ngonia ya avocado na wewe kwa mguu ya pesa hiyo. Hata gari yenyewe kuiangalia, mtu huangalia gari, ukiona gari iko na kishiko ya teli. Sana kumbali weka. Sasa tabindi mchukue gari muwapea mewu. Mukona mchazo. Unajua umezema unaitwa Bernardi Beni. Unajua soko tulifanya ya kanisa tulishanga elfu themanini kijiji mzima. Asa mzee, mimi sina makosa, waliambia niwaweke all terrain. All terrain ni nini? Hiyo ni kumaanisha hakuna matope. Hiyo gari inaishi kwa matope. Haita maiki na mara kora kwa furu. Hiyo gari na matope zinajuana, matope gani nyingine mnaongea? I can give you a manager mungelele cha yeye. Manager. Ukiangalia laini yenu kutoka kuchaliwa kwenyu kuna ngati. Mara eso kile kafangu Mara hodelela. Mara yana thoko ya kunyamaria rata iganona. We fara fario mundu kindu ena kio. Yes. Na gukomberera. Yes. Na ngari ni ragicokire. Romeo aramiruta maguru mau. Aramiirira mahiga. Aretha muguri wake. Maguru. Wa makinya. Kwana ilo ginya kanitha ini. Ni undu wa andu aria makoragwo na itonga cia family. Hei, sari na mudhuri jiro meo. Nitura kimuho ya. Please mwge uwa mwudu kigugugi gula kuguru. Wagi. Milogo ili na idano. Nyala temega le dia baoni kumwe. Asirika makoria. Maki. Makuweke. Romeo ni akionete uhoro. Masa aite muno. Marauga mangiatuike guku. Ni magakura ukuru uria wa ukura matari ona kiri. Tubia. Woro twa kao. Eh bai.
Reure. Eh. Fafure. Mm-hmm. Niaradhura itenko. What do you call this thing they do to you when you're in another land and you commit ultimate crimes and they return you where you come from? Deportation. Yes. Niaradhura itenko deporti baka merega kugia. When they use the word baka, there has to be some notoriety involved. A bit wild. Yes. Makirima otu weka bakeno mena yoneri ya gini raidi yonani daga dagi monori. Na ukundele raidi ya. Yes. Ena tu maodo fafuara ita spiritual. Ena ginyaro ho. Niyala uwe anya uwe ori. Ena omufu zagisa. You see what to me, Ali? I look on the mother, take what you're like, get a rock out on. What to me, Fafu? Fafu, I will mock Ali, give you a pepper, Kim Reoku. Oh, you look pepper on a carton. All wrong. One, Nyawe one jirochi. Eyo na kohiti ya ho guru guru agigo. Yes. Ina botai. Ina botai. Na heo nwe ira aba fafu kwaja ne ni watara kenana ne. Ne nyawe sika ide aba. Ira aba. Ikara meta gubu zagisa. Hale fafu wale kuwira nyawe no ori. Ya chogera komana ngara. Dira komatanya usi akawaida. Yes. Na gwisha ithora itira ame kugira. Irasi etuka ugatagati. Ta place demo ki inspect guard of honor. Wesiya dali ya guwa ya. Yes. Na rogiti. Fafu nake mutumi aluga, he's just becoming hysterical. Superstitious. Superstitious for nothing. Na mudhuni aluga le mahoria thiti mari. Ko theri uragia nyumba. Utarare kuo mbere. Yes. Na thigo chothia kaigwa. Niara we aida we ala mere adito akoma eku. Kananya we thame. Ndo we anya we ori. Ni thabari aka na kumarehera ruhuhu nyumba. Na itwa ri gutiwe kaine kundu kwe huhu. No huhu yo titidaka. Ya tidaka huhu. Yes. Aya kiwa ri nya we ori. It is hunting an unusual prey. Nyawe no ena u extraordinary. Yes. Na ni rocket la kigurumo kire kia buru na ngini iragitigari iko ki muoyo. Eh, onde baka. Malaiko iga ki yo te mutu aho. Eh, ya kuya baka no ni Masoniki. Baka na nonda amirorire maitho ya kinyoguo. Bakero ni Masoniki. Nyanwe kwanja ona muthenyari. Irathi gataima ngombe yako ma eka mikomera mugongo. Ngombe icho ikahiukia. Ina maro hoyo kile namo. Le bakaro ro tu ma goku. Azo si zwana hali ro di yabata. Uri wala nyawe koma na ngala. Na sigo tunguha. Motu ya de ko ewa hetwo. Ai ro ye giroka box. Wala ngwa tiri. Uro ngi yo go choki okuria we kiri atia. Okuria umire. Tondu ni erega babu komike ikonia. Akamekiria mirimo ere. Aye kinya mosi yare ku. Ah, adi eta komete. Akwa ni re kiri ngi ya transposition. Era to kangi nyako. Era kinyi re mosi mbele yakwa. Na bakio oni roraga mundu. Nega kurora na ikangi mahua. Tukuma komete. Malaiwa. Mama, si hay un odio, calor, no hay un pascarón. Si yo calor, no hay un odio, calor, no hay un pascarón.
See, when on it, when you have a come. Yeah, call us when you have a come. I imagine you have a come. And then I will answer it. Make that TV. Channel is your camera or the mad dinner. Nere or horror. Yeah, we are not you wait. Si agatu rume direnda. Well, bana si vive, eke shuguri. Egba, azuri njema, eke no one can tell me. Eke to maja. Na mwira kirega si asayuni. Ndiye kwede le machi apara ai de tinda ha. Na ija si Nigeria si ogo. Egba kwa gurio mandiko. Eke heme hango. Ino kata de nyamu ya tuwe na gosia kwini semba wa runguru wa ilia. Ila hao tana na kiwo. Ale maru wa kwele mweradhi ya kambata mufao weha uga chumbiri. Fafuwa ke uga atri. Mwona ni ambata uga chumbiri. Ede ede itura leo. Ni hindi rato makembo leo. Ni rato makembo. Ila gusia gufu sa gisa. Nyendi ya aga toro uu. Ule mekiro kato ni. Tugu ya tuga ama hoa ina litani tu. Tusenda. Wala wango madikwe. Tira iwa na makiwo. Una le kode ile no nduva. Nyawira tungwa nginya makai. Kodwo kuni gwathirire mbia na ndire ya tengerio na emu. Ai kombe ali ona pepo isiron. Nguiti miaragiria. Kwele ya kukamu waki woku wekeza amadhi koinya. Neka njete ya kiko, neka njete kuna kiko ngona. Na hindo unga kafara. Nyawezwe kile nguye tonga ye mondo fara. Nekuwa nani ya target ya yao nenie. Na nia dakiwa na kuja kinyume. Na kufu sagisa. Target ya yao nefafu. Nefafu. Main target. Eva. Reure. Eh. Kioma Ali. Kioma. Yes. Uh-huh. She not is feeling like it's not being taken seriously mm-hmm. by his local. Uh-huh. Yes. Eh. Yeah. Niki. Nwakura weto maya ihi. Maya ihi. Yeah. You see, uh-huh. we call Casirado Neki Woko. Mm-hmm. Yeah, Adomela Ifataria Quara Horaitura. Yeah. Maraki Gawandri. Uh-huh. Neme Ufatara do Mene Exposure. Uh-huh. Ekirite ke. Itura. Nere Matura Maha, Ukurato Nodemukira Meta Stakeholders. Matire Mama Itura. The thinking ya ori. Yeah, or rather, he's somehow myopic. And he revolves around that place. He's very constrained. Now, don't you matter? I told him, I'm going to tell you. The more you are to a car? Nago kukuma tene wa tene. Yes. Where does your hair go, Saragu?
Who know nothing else? Yes, they know no better. It is not their fault. Yes. Adomarida, I got information. Ya ndo mwana ya mwono manakondwa wakaori ya gazeti ilangu ya asia. Nito wale kumaya hiri. Maraki uga nebewa wadha leu some opinion leaders and the people to craft the vision ya kwa naura itora leu. Itora leu. Yes. Na maika na athia na mara craft the founder of the new vision. Maraki uga nebewa wadha domena kia dugeta wale. Exposure extraordinary. Yes. Adomadhiya agete. Mumagara agete. Maraki uga we identify a few people. Maraki uga wako okuri adomona agete mao doko doko. Lojo nama taidhia kwa raho? Kwa raho raitora. Kwa raho raitora. Yes. Their buyers came down to adomaumete javafuro. Javafuro li. Adomumagara agete mga the America. Magashoka. Mga the UK. Mga the, you know, the Washington would have you. Mga the kodo kubitago Switzerland. You know, I don't know. Java Mihirigo ya Kenya. Yes. Kio Mali. Tony akora umoro ni mai gemaku maya ihiri. He was not impressed. Todo least yadu wali amale the reliable resource people. Ni ale heri liyo. He was not shortlisted. Yes. He was not happy. the bare minimum requirement is more dumete jawake. Wa fururi. Wa mere go ya fururi. Araki uri and head your neck. Kioma. You see, marakiri mothurueta wa Patricki. Ocho atura US. Ona ni akuraracho kana kuru. Agicoka na muciye. Yes. Na maudu makiri moneka ni mathiaga. Yes. Because he's been to the first world and back. Back. Yeah. Like Emmanuel. Swiss capital. Yes. Kiri yake to majeriyo handu hale njeriyo listine yo. Yes. Uri arakori yeri ramenya ona kiumara listine ya the opinion leader. Yeah, the opinion leaders arake muri kiuma kai kurenda gwandu maumagarite gwe timu ingi no wigirio team B hela team ya ndu arema thiete diaspora the technocrats the technocrats are mama mena mara shureti yeri tho makona maundu manene maki mafuru ki mafururi ni kwe na aria nao maumite counties kule manatuga tathirikari nitureza advice today from all sectors natoke na aria umoe maundu ma guku mun weri kwesiria hard ware moe maundu ma guku mun mehonge igira alagua pana jenenda ha handu maumagarite njaba bururi aroria tere bisake maumagarite njaba bururi ai no toy miaketa nongora to ndinja wa bururi wera. Oh, I read the cabinet here, VIP. Yes. I thought they can 96, 97, 98, 99. In Agiri, Dakora, Kenya. Ariko. The Unia, we are three. Nilden, Jekiro, Hadu Haliko. He had to how? Yes. No, Azuria, I said, you go lamentations. Madam, we are Kioma. Tiana, I'm one of your joker. I'm going to go to the house.
Koroja hururi. Ala bia mura tri. We see the address of maturity ejira. Kalu shaga moto sia maya hili. No yo sie ko. Ni sie sie Benin. Kura tu ile Benin ye ona mana Burundi le. Ona jo Burundi mayu ile ko kone na wa we katia. Ni ve na kuomba kwao. Nango ndi la hitia muno na ndikire muma galure. Ko no ukoro thina wihite gukira guku. Leo malaki yezi ya nwaya mwa ima furuli meru kwa meti ye. Tima talo kina kiembi ya na kiembala. He's not happy. Ati matiramu consider someone who has been to the diaspora. And somebody who has traveled. Ya hivya makiwe tanda ya zivora hii. Na zivora osyo lagwe sodi wesi hivya kumbeni nyeo. Na borudi. Chondo kuhuno haa. Wewe chekire otura nrola hizwe. Waka maondo maki endo hile soko olio. Kewale ajaru wa wethi be Benini na Burundi. Akamara mozirana ivya. Me siria makwa maiguru mama nyuma kinya maya. Mary. Wale mone mo ma woko maya ivi. Yali gone na uachire. Niende na bathi poti hule mehori. Na jotirege. No bathi poti la hule zo muri waku. Ya Benini na Burundi. Tono lwazo zo magira ambisa ya kuno kuna ligishuri. Nali gari gori. Andwa ya mare endwa anda azivola di. Enda ini azivola. Mare endwa ando maziete kondo kutale itiki. Na jirangu he kyo ma. Kule endwa ando maraika rama furoni matana gia mahiyo. Mabroni ma otiri okolo wana madhina tama amelimo. Mabroni ma chale melimo ya ehala yake lukata mungai. Nani otu. Namagata. Mwekani wanyita. Mabroni ma leandu bateta gini rata iti mahem, mama hembi ya siya kombe ini. Eko ndoko tauta na wongundi sianda. Leu kukura alini. Ona moro makoto si maivuaka. Kogu siando makure kanita. Nyona ndoli ndungira andwa ya manali ngereza. Ona mudhuri wa wakona wabo ine wakua kuma kuhuri ya New York Times. Na LSA Francais ni. Ndani ya kuchiga vieti ya mbeni nizyo wale. Ona omudhuri wa kwetu wa wachira li. Nya wakua kuma kuna anginya kuna. Na wakua kondoko. Pono ryo chiola ale kwanjo wale kireria ba Burundi re. And watch yo kireria moyo muno ni wira wa ka wochi na kenyuthi. Leo no kirwo ni andu aya mararingerera. Na America. Handu hathie ningi uthia umecemani no we agageri. Este kira to ikara. Chano ndonge kimero ndu no lale bururi uhanda go mianga. Kioma is not happy. Giu magarete. Kaya njaba puro likale ku. Ona kone tanga njikale. Dentro ya zipole veretu. Kukendo chenje tieno vimo. Ima vena. Eto ona mwene luna yoka nagu. Ninge mea kio yobe kono kuhuaguro mori emwe. Kwa wale kuona ni onohora ni ya ambia kundu kuhu. Uyavi. Neungwe wakukato ikale surunga nge masia wangu. Wa makeli na makeli wake. Na siya ndemina ke. Mama wabi. Nagu. Toke rana. Nwele kukasi yoria. Tamo yetu rendio.
Koko orio chowe and diriyo atia. He is not content. Kio Mari. Nimara Benini Namara Buddha. Yeah, Nimara Bavorimo was here. Nakaruta Vira. Coach in Daya di Vola. What you can give your honor near our age? Here was also my rabbi to go out to me a Maracua dos Yama and a Mutube. Mondosiana Italian Duluani. Goraniaco, now. Well, on a walk, one of the years, the other thing is the Italian Ronyaga. Raure, Cabinet Moyo, Duduriari, et au micro truck Africa, Nemarutit performance, Kurigana, Tavid Remekit, she has various ministries. Yes, Nedaiwa, Danway, Nainado, Mari, what you have, Mohro in Mava Ikomi. Yes, Nedaiwa, Halu to Lia Mekangit, and Amarake, Mavazilio, the Cabinetti. Yes, Omuduak, Hell, things is Yaka. And as expected, index one. Index 01. The professor himself. Professor Kindiki. Yes. According to this research, he has scored a glowing 71%. This is 71. That should be a B, no, B plus. B plus. Oh, A minus. A minus 70. No, no. And of course, Prime Cabinet Secretary, Musalia Madividi, BR67, Child Simon Chelligiri, Onwako Operative Development, the 63, Minister Madovaiti, and B. Mine, Namua Badi, Ababu Namuamba, Ojonake, New Adiria, Awam Yasi, and Asipras, Kira the Eco, Kira Yateneri, Mudogia the Eka, Benoki, Dick. Kwande kiri yake atende. Yes. Kide kino yogira ogiona marwa maguthie kambe. Yes. Owalo wa SCT. Ni wa C. C. Yes. Ah, ushi na kale une TVT le muwe le muwe. Duale defense. Event. Motoa. Nani akiri te muno Alfred. Ngai kyo kwa nyamburi. No gedi. Ela si. Akola cha ondoa. Si maina. Cha ondoa. Mena murata vitua siri MK. Aya ona MK. MK wa public service here 49%. Kuligano dhudhulio yu. Akola cha ondoa. Aya. Yes. Kipchumba muruko man. Mabarabara. Halikadhalika cha ondoa. Cha ondoa ni anjita niru. Yes. Professor Jungana Tungo. Wabe. Wa ido akona 41%. Ibeanyi hiya. Ibeanyi ya yoni da kuongeza. D plus. D. D, D. D for domestic. You see what I did there? Yes. Mheshimiwa Rosalinda Soi Pan. Oh, never. In five menti. D kuongeza. Alice Wahome. Lance. Ateni wadi kuongeza. Ona kano di nyongelele. Yes. Wanaofuata basi bila kusita sita ni wafuta mkea kwa mbali. Kaulele mako wama baki bench. Don't give a hoot. Yes. Wakiongozo na siyo mingine bali ni Aisha Jumwa.
Akona da. Alama ya da. Da plane. Salim Vuria. Da harika harika. Shalamu alaiku. Sheshe ni mashogu. Sheshe ni mashogu. Sheshe. Minister of Education with a serious D. In performance according to macro track. So there you have it. Eh, wage tho mwenda udi ni tiega. Ni aba batyo chifati ukoro kuya na kiendeke. Eh, wage tho mwenda udi ni. Not a good sign. Ethi. Yes. So sana na khomencha. Eh, na kana mu Daudi. Eh, akenira rutuo. Eh, ona masa uku goru wake ko mwe wethesini. You have two critical departments here had horu mono. Yes. Githoma na hero this is party u coach iguru muno. Yes. How ti hega? Pani na malonza. Da ya kuondoa. Oje no asal. Chiri chiri ona fatia uko na gathesi kahore. Ah, ucio fatia thesi. No amamwete di maina. Ne mamuongereire. Yes. Bore ri. Da ondoa. Mhm. Yes. Yo no arefa. Sakaria njeru. Mhm. Uyu ni wa water sanitation. Ako na da ondoa. Wasiri wa maji anashika da kuondoa. Ndio hiyo. Kwa nini? Ambaye ameongoza kutoka awamu ile nyingine ya kuvuta mkia. Si mwingine bali ni waziri wa kilimo. Mithi Kalinturi akiwa ameambulia the sinodu. Mithi Kalinturi kuligana grading yeno ri. Ena the si ekirete ki. The Sihoreru. Yes. And we are going to talk about it. Yes. Actually, regularly 40 years ago, it's a lot. Yes. I'm going to move this. Yes, yeah, this, yeah. I'm going to get a lot of MK. Yeah, I'm going to get a lot of Murkomen. I'm going to do better. Yes. Put up your socks. Yeah, I'm going to go the view. Oh, I'm a shogu. Though it is yet the view. Can do better with the area, a scene. Yes. I may walk all the view, Majesty, only in 2 days. I think I'll call you Maki employer, Koramuri. I do a quality kilo jita kamukutano. Juris and Nafaku, a hapo. I'm a fire. Yes. Can I make off your notice here, Aki and Dick? Wewe kwa kirathi yeki na hili ya siyatende. No kideki ugea thie kabe. No ugeo na murago wa kabe. Yes. Kwa unene ukiya kikia ni ukiya si prasili. Kwa ugezia lutuwa higa na 1, 2, 3, 4, 5. Ababu, Chelungui, Mudavadi, Rebecca Meano, na kideki. Ndiyo. Nuwana abadu kirathi kiu no kia njihia utu maru tuwa kabe. Kia njihia. Aya agele ukuma duwa leo guwe mkia iyo na lasalida waome. Aguo. Asyuru ni atifeti. Yes. Kumare u soipani. Kuma soipani kuka mamalonsa kuka na kukuthi. Asyuru ni akuoyone mwosha ina. Malute mawira matiga ine. Very kuma maronza. Yes. With the siri. Yes. Bore. Zakaria. Yes. Narentori. Ayo ne ripita. Ne ripita la kia dikire maso okerari. Mwana la yote example yore mordu wa guwa agase okerondu. Where biro kati rain? Ah, ni Amerika geriyo. Ira to direct samuro kuma tigne ona moko. Ta chukwi kwa ferias. Oga mashogi kugoroko mwewe the sine. Kugoroko mwewe the sine.
Tadu akira na dire. Na ni wage do mori. I've never seen that. How the hell? Mena na kumincha wa mwamwire. Those are too critical ones. Kaje na kumincha wa mwamwire gwe ciatigetie maki mwe agwe theci ni hore. Ye theci dia jagiria tu 24. Ee. 24 go ikuruka. Yes. So. Ngo ngo we ikaira ciana cia ngai. Kuringana no tuiria wa micro track. Ya digo y ya la voy a tener. Dentro de la agua y yo no vi bichirar. ¿Cómo le voy a hacer? Bibi. Ah, ya. Ah, There is a hall for improvement. Not room. Room we are. Area C ni kwa bata. Oh, there is a hall. Unattended. Basi wako na kamlima. Yes. Bobi biri. Ole yo yeye akia do mago faredi omurutwo na magithi na mori muni arakara muno aria mugwete mwana ta we very okay. You are not bothered. You are not even bothered. Unaona vile mmekuwa kichwa gumu. Hata hamusikii haibu. Aya.